Halo ndugu zanguni, leo nitawaletea kitu kigeni kidogo katika uchambuzi wa mechi. Ni kitu kigeni kidogo lakini kinaweza kikawasaidia kwa kiwango cha hali ya juu sana kama utanisikiliza kwa makini na utafuatilia step kwa step vile ambavyo nakufundisha. Lakini pia mnisamehe kwa sababu mimi sipo vizuri, nina hali kidogo ya kuugua. Kwa hiyo sauti inaweza isisikike kama vile ambavyo ulikuwa unaisikia siku zote. Kwa inaomba kwanza kwa hilo tusameheane na uwe tu makini kuweza kusikiliza na kufuata hatua hizi step by step. Pia kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video, utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Lakini pia kama unahitaji kuwa moja ya members ambao wapo katika group la WhatsApp, basi unaweza ukanitafuta kwenye namba 0622042809. Kama unahitaji kuwepo members katika group la WhatsApp ambako ninafundisha pia uchambuzi pia, basi ninaomba uweze kunitafuta kwenye namba hizi: alama ya kujumlisha 255 622 042809. Twende moja kwa moja kwenye somo letu la leo. Mimi hapa nipo kwenye interface ya application ya BetPawa ambayo ndio natumia kufanya uchambuzi wa mechi. Sawa? Sasa nitakuja hili eneo ambalo limeandikwa sports. Baada ya kufika hapo, nitapata hii interface ambayo ni game za leo kama unavyoona ni hizi. Lakini sasa hii ya leo sitakwenda kufanya applying sehemu yoyote, wala sitakuja hapa ambapo mmepazoea ambapo mmezoea siku zote. Leo sitaingia kwenye market, badala yake nitakuelewesha kupitia hizi ambazo unaziona hapa. Pointi yetu kubwa hapa, tunakwenda kuangalia aina ya odds ambayo imewekwa upande mmoja kati ya pande mbili. Ninaposema pande moja kati ya pande mbili, na maanisha nyumbani na ugenini. Kwa hiyo tunaangalia pande moja kuwe kuna aina hiyo ya odds ambayo nitakwenda kukuonyesha. Alafu nitakuonyesha chaguzi lake, wewe unatakiwa uchague lipi. Sawa? Twende tushuke taratibu mpaka tutakapoona hiyo aina ya odd. Hiyo itakuwa yes, hapa nimeona kuna aina hii ya odd ambayo iko upande mmoja. Aina yenyewe ya odds ni hii unayoiona hapa. Hii ndio aina ya odds ambayo, yani 1/80 hadi 1/89. Hii ina 1/84. Nadhani umenielewa. Odd ya 1/80 hadi 1/89.
manake tunaangalia point kuanzia point 80 hadi point 89. Hapo tunastiki hapo point ya 80 hadi moja hadi ya 89, manake 180 hadi 189. Ukishaona odi kama iko upande wowote, iwe upande huu au iwe upande wa nyumbani, sawa, wewe utaingia moja kwa moja kwenye nani yako, kisha utakwenda kuchagua over 2.5. Guys, tunaona hii odi hapa. Unaweza ukashangaa ukakutana na odi kubwa. Sasa usijali odi unayoikuta hapa, wewe umekuta odi 2, odi 3, wewe chukua hii. Itakusaidia kukujengea confidence nzuri katika uchambuzi wako wa timu na kuamini kwamba kumbe odds huwa hazichezi. Odds zinawekwa kwa kazi maalum ya kuharibu mfumo wako wa akili. Kwa hiyo lazima tuelewe hizi odds zina maana gani wanavyoziweka. Si kwa maana wameweka ili wewe ujue ukiweka kiasi fulani utapata kiasi fulani. Wameweka kwa maana ya kukuharibu wewe kwenye mfumo wako wa akili ili uweze kujengea imani kwamba odi ndogo ndio nzuri kuliko odi kubwa. Sawa. Lakini sisi tunatumia odi hizi ambazo wameziweka kuweza kupata safe pick. Tunatumia hizi. Kwa hiyo inahitaji tu kuwa na upeo mkubwa wa kufikiri, kuwa na upeo mkubwa wa kuweza kuyang'amua mambo. Hii itakusaidia sana. Sawa, hiyo ndiyo mbinu nzuri ya leo ya wewe kuweza kutumia ambayo nimeamua kukuletea. Mfano, acha niangalie tena hapa. Naweza nikakutana na ya mfano ya kuweza kukuonyesha. Sawa. Labda unaweza ukahisi na ngoja nione. Nivumilie tu kidogo, nipe muda wako. Kuna kitu nataka pia uweze kujifunza hapa vizuri kabisa. Kuna hii hapa. Ngoja niangalie. Yes. Umeona? Ni 2 ya 10 na ngapi? 2 ya 14. Umeona hii? Goli 3. Sasa hii peke yake tu ukiichukua una uwezo wa kuweza kupata income kama ukichukua. Tu peke yake. Sasa nini ambacho tunapaswa kukizingatia zaidi? Ambacho tunapaswa kukizingatia zaidi ni wewe kuwa na imani na kile unachokifanya. Ukisha kuwa na imani na kile unachokifanya, maana yake utakuwa tayari una matarajio ya kufanikiwa kabla haujafanikiwa. Na yale matarajio ya kufanikiwa yatakuwa kwa kiwango fulani, lakini pia utakuwa na upeo wa kuweza kujua hizi ni prediction, kwamba zinaweza kutokea au zisitokee. Kwa hiyo kama zinaweza kutokea au zisitokee, maana yake pia kuna kuchanika kwa hii mikeka ambayo nyinyi mnakuwa mnaitengeneza. Natakiwa uelewe. Kwa hiyo kama ukishajua kumbe kuna kuchanika kwa mikeka hii, huwezi ukapata shida. Maana yake ukichanika utaona ni sawa, ukipata utaona ni sawa, kwa sababu unatumia mbinu ambazo zinaweza zikakupa mwanga namna gani ya kuweza kufanikiwa katika mambo ya uchambuzi wa hizi timu. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikiposti video yoyote, basi utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Thank you so much.